Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul kaunaini wa thaqalain. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunawakaribisha tena kwa mara nyingine na tunawaambia watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Majmuatul Khair TV muweze kusapoti, muweze kusubscribe, kushare na kulike na kucomment katika maudhui mbalimbali ambazo tunakuwa tunazituma. Ama leo nimekuja na maudhui ifuatayo. Maudhui yetu ya leo tutakuwa tukiangazia mambo muhimu ya kuyafanya ndani ya mwezi huu. Leo tutakuwa tukizungumzia mambo muhimu ya kuyafanya ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao. Kwanza kabisa tufahamu kwanza, je, tupo ndani ya mwezi gani? Huu mwezi ambao tuliokuwepo ni mwezi gani? Mwezi tuliokuwepo huu unaitwa mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram katika kalenda ya Kiislamu, kuna miezi minne ambayo imeelezewa utukufu wake. Katika miezi hiyo minne kuna miezi mitatu ambayo imepangana, imefuatana, alafu kuna mwezi mmoja ambao uko peke yake. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea ndani ya Qur'ani kwamba hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Hii ndio miezi ya mwaka fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wameelezea wanawachuoni kwamba mambo haya ni tangu azal. Fi kitabillahi inawezekana kwa fi lawhil mahfudh, yawma khalaqa as-samawati wal arda, tangia Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi akawa amekadiria kwamba idadi ya miezi ni miezi 12. Kisha akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, minha, ndani ya hiyo miezi 12 hiyo, arba'atun hurumun, ipo miezi minne ambayo ni mitukufu. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Miezi hiyo minne akaelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa imenyooka, dini iliyonyooka. Akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, nyie viumbe nyie msidhulumu katika miezi hiyo minne hiyo nafsi zenu. Kudhulumu nafsi zenu maana yake ni kwa maana ikiwa umefanya mambo ambayo ya dhambi, unakuwa umeidhulumu nafsi yako. Ukifanya mambo ambayo hayatakiwi kuyafanya mwanadamu, madhambi, ukiingia madhambi, miezi mitukufu unatakiwa wewe uvune kheri, ukawa umeenda umefanya madhambi, nafsi yako umeidhulumu. Lakini pia katika hiyo miezi mitukufu ikawa umeacha kufanya mambo ya faida, nafsi yako umeidhulumu pia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo minne nafsi zenu, mkaacha kheri au mkafanya dhambi, nafsi yako usidhulumu, nafsi yako uipatie faida. Mada yetu inasema mambo muhimu ya kuyafanya katika mwezi huu. Mambo muhimu ya kuyafanya katika mwezi huu, kwanza tumeelezea utukufu wa miezi minne. Miezi hiyo minne kwanza tuitaje kwanza, afu tuone namna gani mwezi huu tunauelezea. Miezi hiyo minne, kuna mwezi wa Dhulqaada umeshapita,
Kuna mwezi wa Dhulhijja umeshapita, kuna mwezi wa Muharramu. Mwezi wa Muharramu ndio mwezi huu ambao tuko nao. Hii ni miezi mitatu ambayo inaendana. Ulianza mwezi wa Dhulqaada ambao mwezi ule mahujaji mashallah walijiandaa, ukaja mwezi wa Dhulhijja mashallah mahujaji wakaingia katika ibada tukufu ya hija, wamehiji, ikafika siku 10 zile za siku 10 za kabla ya Eid zile, mpaka kafika siku ya 10 yenyewe ya kuchinja Eidul Adha, watu wamevuna thawabu nyingi, wamefunga sunna, zimeisha zile. Sasa hivi umeingia mwezi wa Muharram. Mwezi huu wa Muharram nao pia upo ndani ya ile miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne. Mwezi huu wa Muharram nao pia uko ndani ya miezi hiyo minne mitukufu. Kwa hiyo katika mwezi huu wa Muharram nao pia usifanye mchezo, ufanye ibada za faradhi za sunna, ufanye matendo ya kuwafanyia watu ihsani wema, ufanye matendo yote mazuri mazuri uyafanye katika mwezi huu, kwa sababu ni mwezi ambao mtukufu, ni mwezi ambao upo ndani ya miezi ile minne. Ni yapi ambayo hupatikana katika mwezi wa Muharram? Tuangalie yale ambayo hupatikana katika mwezi wa Muharram. Jambo la kwanza ambalo hupatikana katika mwezi wa Muharram ni badi'u sana, ni kuanza mwaka wa hijiria unaanza katika Muharram, ambao huo mwaka wa hijiria una historia ndefu. Insha Allah Taala tutaiandaa maudhui yake, tutaizungumzia hii hijiria, mwaka wa hijiria toka ulivyoanza mpaka umeanza kuhesabiwa umekuwaje. Lakini tuangalie sasa, tunaangalia kwamba hii mwanzo wa Muharram kuna badi'u sana, kuanza kalenda ya Kiislamu. Ndio utakuta baadhi ya watu wakifanya hafalat mbalimbali za kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Si makosa kufanya hivyo, japokuwa haikuja dalili kwamba tupokee namna gani mwaka mpya wa Kiislamu, lakini kwa sababu katika mwezi huu ni sunna kufanya matendo mema. Hakuna makosa kufanya matendo mema, kufanya matendo mema ili kuvuna thawabu nyingi. Ni katika miezi ile minne arba'atun hurum. Kwa hiyo bado tukiandaa mambo ya kheri kwa ajili ya kupokea mwaka mpya, hatupo kwenye makosa. Kwa hiyo kuna badi'u sana, kuanza kwa mwaka. Lakini pia katika mwezi huu wa Muharram, mwezi wote huu, imekuja hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba funga ndani ya mwezi huu wa Muharram ni bora ibada ya funga ndani ya mwezi wa Muharram. Imekuja hadithi ambayo inaelezea masala hayo. Lakini pia katika mwezi wa Muharram haswa kufunga ile siku ya mwezi 10 ambayo ni siku ya Ashura, ambayo ni Ashura ni sunna, unatakiwa uanze siku ya 9 alafu unafunga siku ya 10. Ni haswa unaweza kufunga siku 10 zote hizi, fabiha wa neema. Unaweza kufunga mwezi mzima ukiweza, lakini ikiwa kama ukutilia shaka juu ya afya yako, au unaweza kufunga siku 2 tu, ambayo ukianza siku ya 9 na ya 10, ukaanza Tasua alafu ukaja siku ya 10 ya Ashura. Na hizi zina dalili yake. Imekuja hadithi katika sahihi mbili, Sahih Bukhari na Muslim, kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama alipofika Madina, alipohamia Madina, alikuta Mayahudi wakifunga hii siku ya Ashura. Ikifika tu mwezi 10 ya Muharram wanafunga. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, kwa nini nyinyi mnafunga hii siku hii? Na hii tunafundishwa hapa mafunzo kwamba sisi tunatakiwa tuulize watu, kuna mtu anafanya hivi tuulize na wewe upate faida. Akauza wale Mayahudi, kwa nini hii siku mnaifunga?
Basi Mayahudi wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii siku hii tunaifunga kwa sababu ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Musa kutokana na vitimbi vya Firauni na jeshi lake walipokuwa wanawafuata pale kwenye bahari, walipokuwa wanawafuata ili waangamize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa amri Nabii Musa apige, afu bahari ikajigawa, apige katika bahari na fimbo yake ikajigawa bahari. Alipokuwa anapita tu na watu wake, Firauni na jeshi lake nao pia walikuja wakaingia. Basi pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza Firauni, bahari ikajifunga. Baada ya watu wa Nabii Musa na Nabii Musa wameshapita, bahari ikajifunga, Firauni na jeshi lake wakafanya wakaangamia. Kwa hiyo tukio hili lilikuwa siku hii leo, siku ya mwezi 10 Muharram. Dhalika yaumun naja Allahu Musa min Firauna wa junudi, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimwokoa Nabii Musa kutokana na Firauni na jeshi lake. Kwa hiyo ndio maana sisi tunafunga siku hii. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba nahnu ahaqu, sisi ndio tuna haki zaidi, sisi ndio Waislamu ambao tumechukua mafunzo ya Kiislamu kisahihi, na tunafahamu kwamba Nabii Musa ni mtume wa Allah, tunamfuata Nabii Musa ipasavyo, sio kama wanavyomfuata wa Mayahudi kwamba wanafuata, wanaamini baadhi ya vipengele vingine wanakufuru. Sisi hapo ndio tuna haki zaidi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukua ile siku ya Ashura, akaamrisha maswahaba wafunge ile siku. Baada ya hapo Mtume akasema kwamba la in baqitu ila qabil la asumanna tasia, ikiwa nitabakia mpaka mwaka ujao, wallahi nitafunga siku ya 9, afu ndio nifunge siku ya 10. Kwa nini Mtume alisema hivi? Mukhalafan lilyahudi, hali ya kuwakhalifu Mayahudi kwamba tufanye ibada yetu sisi hii, tunafunga siku ya 10 ambayo Mwenyezi Mungu amempa Nabii Musa kutokana na Firauni, lakini tunaanza siku ya 9 ili ibada yetu sisi iwe tofauti na wale Mayahudi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfikisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ule mwaka mwingine, akamfikisha ikawa tayari amemchukua. Na ndio wanawachuoni wakawa wamepitisha kwamba kwa vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka ahadi kwamba la in baqitu ila qabil la somanna tasa, basi tayari hiyo imepita kwa umma huu, kwamba hiyo imepita, kwamba sisi ni sunna kufunga siku ya 9 alafu tunamalizia siku ya 10. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hupatikana ndani ya mwezi huu Muharram. Ni mwezi ambao mwaka wa Kiislamu ndio unaanza, lakini pia ni mwezi ambao ni sunna kufunga kama ukiweza kufunga siku ambazo utakazoziweza, lakini pia ni sunna kufunga siku 10 hizi za Ashura. Lakini pia kama hauwezi hivyo, pia kama hauwezi kufunga siku 10, basi japokuwa siku 2 ambazo siku 2 ni muhimu sana, na historia yake hii siku ya 10 ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwokoa Nabii Musa kutokana na Firauni na jeshi lake. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Mwenyezi Mungu akinibakisha itaanza siku ya 9 ili funga yetu sisi Waislamu iwe tofauti na funga ya Mayahudi. Lakini Mwenyezi Mungu akamfikisha, lakini wanawachuoni wakawa hiyo imepita kufunga sunna hii uanzie siku ya 9 alafu umalizie siku ya 10 ya Ashura. Ni siku ambayo upatikana katika mwezi huu wa Muharram ambao tuko nao. Ni siku ambazo ni muhimu kuzitumia kwa ajili ya ibada ya kufunga, lakini na ibada nyingine ambazo upatikana faida katika kuzifanya ibada hizo. Insha Allahu Taala, usiku wa nafsi na kuhusiana na kuhusiana nafsi yangu kushikamana na ibada hizi za faradhi na ibada hizi za sunna. Lakini pia ninawaambia kwamba usiishie tu katika faradhi kusema kwamba inatosha. Sunna kama hizi ndiyo umpandisha mtu daraja, akawa na daraja kubwa, akawa ni mwenye kujibiwa dua kwa sababu ya kushikamana na sunna kama hizi. Insha Allahu Taala. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.